Factory is in Muranga, and we are most grateful today to our governor, Mwangu Iria, for considering the tea industry fraternity, particularly in Muranga, because it carries quite a number of people. Muranga has the highest number of tea factories. Katika hii harakati ya kupambana na janga la corona, sisi kama kaunti ya Muranga tumeonelea kwamba wakulima ni sehemu ya muhimu, na hasa wale wakulima ambao wanaenda soko kila siku. Kama vile ambavyo tunakinga wanabiashara wengi ambao na tumewapatia wote ambao wako kwa soko zetu. Mtu ambaye anatoka asubuhi kwenda kwa soko kuuza bidhaa zake, huyo ni mtu ambaye anaweza kuwa kwenye njia ya hatari. Tukafikiria tukaona kuna section moja ya wakulima wetu ambao wao huenda soko kila siku. Wanaenda soko kama vile watu wa kuuza mboga, wako wa kuuza nyanya na kadhalika, na hao ni wakulima wa chai. Kwa sababu mkulima wa chai anachuna chai kila siku, lazima achune na aende kwa soko, kwa center, na watengamane na wale wengine, na tukaona hapo iko hatari kidogo. Yes, and if my director could allow me, I think it's important then at least we try again, get a hold of Lydia, get to see what is happening down